Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya Simba Sports Club, ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na sasa wakiwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara pale kileleni ukiwa na pointi 67. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya nidhamu Kamanda mstaafu Suleiman Kova ameeleza ni kwa nini kamati yake imependekeza mchezaji Jonas Mkude apelekwe hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya vipimo vya afya. Suleiman Kova anasema kuwa tumeona kutoa hukumu pasipo kujua tatizo lake kitabibu haitakuwa sawa. Anapaswa kuhukumiwa kulingana na tatizo lake kiafya kama watakavyotueleza madaktari. Hospitalini huwa wanaangalia mambo mengi yanayosababisha tabia kama hizi: saikolojia, msongo wa mawazo, utumiaji sugu wa vinywaji vikali na mambo mengine. Maana huyu ni binadamu. Majibu yatakayotoka ndio atakayoelekeza hukumu yake iwe ya namna gani. Mkude ni kijana bado, anahitaji kusaidiwa, ndio maana adhabu yake itategemea na taarifa ya daktari. Huyo ni Kamanda Suleiman Kova akitoa maelezo hayo, pia akiongeza kuwa inashangaza kwa mchezaji kama Jonas Gerard Mkude ambaye ni senior kwa wachezaji wengine na akiwa anafanya vitu vya ajabu, yani akifanya vitendo vile ambavyo havieleweki wakati yeye ni senior player. Basi kwa muendelezo wa habari za Jonas Gerard Mkude kunako mitaa ya Msimbazi na hukumu yake, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.